GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. That's your time. Subscribe, like, and comment to our channel to be the best one to check what they get on for the GenX Online TV. Today is big day. There are big matches between National Banky and Ismaily. So I think you want to see what they get on for this big match. That's your time. Subscribe, like, and comment to be together. Huu mchezo ni moja kati ya mchezo hata mimi pia na usubiria kindaki muda si mrefu kutoka sasa. Mchezo huu utakuwa live kabisa, na kukumbusha tu kupitia YouTube channel zetu, uwe wa kwanza ku subscribe, ku like, pia vile vile bonyeza alama ya kengele ili mradi upate habari, details na matukio mengi ambayo yanahusu masuala ya kimichezo. Utakuwa umetisha sana, yani ile kilo bao si kabisa. Fanya hivyo right now in order to be the best one to check what they get on for the GenX Online TV. Hii ni GenX Online TV, utakuwa umetisha, yani ile kilo bao si kabisa. Ebana, ciao.